susu ilizo bisha zinaniumiza. Ya watu walosema sikusikiliza, kumbe hauna utu, kidonda kibichi ukakiumiza. Wahenga watu usilolijua usiku wa giza. Kutwa kucha mitaani kila mtu anakujua, wewe mwanamke gani usoka ukatumia. Hauishi visirani, maugomvi unayazua, haji nakosa amani, nenda mama utaniua. Niache sawa, mini meridhia, niache aya, moyo tafoa. Yo, this is Dule Chris, unaweza kunipata kwenye IG account yangu kutumia Dule _ Chris. Lakini pia vile vile, hii ni ngoma ambayo pendwa kwa upande wangu na soon nakaribia kuirelease. So, nahitaji support yako, wewe kama rafiki yangu, wewe kama shabiki yangu, wewe kama mtu ambaye unanizunguka, kwa sababu bila support yako, nisiwezi kufika sehemu yoyote. Lakini pia vile vile, ningependa kushukuru Zamin Wambike TV, ambao leo wamenifanya mimi naonekana hapa. Lakini pia vile vile, wakishirikiana vizuri na King Riza, pamoja, King Riza ni familia kubwa sana, ambao naongozwa na watu wawili, Riza, aka Rango na Kichere. Kwa hiyo, all I need is your support. Donda kibichi ukakiumiza, wahenga watu usilolijua usiku wa giza. Kutwa kucha mitaani kila mtu anakujua.